Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mahush TV. Hawa si wengine bali ni Peace Group. Ni designer wa nguo mbalimbali za kike na za kiume hata watoto. Pia wanatoa ushauri nguo gani unapaswa kuvaa wewe mteja kulingana na umbo lako. Ukifika kwanza wanakupa ushauri wa aina ya nguo ambayo wewe ukivaa utakuwa na muonekano mzuri. Nikusii tu endelea kufuatilia vipindi vyetu. Asante. Almaarufu Mama Joshua, fundi dada niko Manyoni, mjini kati, opposite na cheupe, barabara ya kuingia shule ya msingi Manyoni, opposite na bucha za samaki. Tunapatikana hapa almaarufu kwa Mzee Njao. Tunafanya biashara ya kushona nguo mitindo mbalimbali za kike, za kiume, kwa design nguo za maharusi, za watoto, pamoja na style mbalimbali ambazo wateja wanaweza wakaja nazo. Tumekamilika, tuko mafundi wa kutosha, wabobezi ambao tunajiamini kwa kazi zetu. Tumefanya kazi Manyoni, mikoa jirani, pamoja na mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Tumepokea tenda mbalimbali za mashule, kwaya, pamoja na vikundi binafsi ambapo wanaweza kufanya shooting katika maeneo mbalimbali. Kazi zenu ni zipi? Kazi zetu ni kama unavyoona, tunashona mashati kwa ajili ya ofisi. Kama hizi ni shati, ni vitambaa ambavyo tunavyo. Ukihitaji kupata shati kama hizi ni kwa ajili ya ofisi, kanisani, pamoja na wewe mwenyewe kuwa smart kwa kazi zako. Aha. Lakini pia tuna kazi hizi za makoti haya ya wauguzi, madaktari, pamoja na wako wa pharmacy. Tunapokea tenda, tunafanya kazi pamoja nao. Tuna kazi pia za waheshimiwa. Tunashona pia kazi za waheshimiwa wabunge, mawaziri. Hii ni ya mtu mkubwa kidogo, hatuna ruksa kuitaja, lakini hizi ni kazi special za watu wa ofisi. Za kike ni blouse, especially ni special kwa kuvalia suruali. Kwa wadada wale ambao ni smart wanapenda kuvaa suruali na mifuko kama hiyo ya weekend. Hii ni shati ambayo tunachukua kitambaa, tuna design. Ziko shati nyingi mbalimbali, lakini hizi ni special. Ni fashion, new fashion. Kwa hiyo zinatumika kwa wadada wanaopenda kuvaa suruali. Hizi ni shati za vitenge, kuna design kulingana na kitenge chako kinavyokuwa. Hizi pia ni kaunda suit ambazo ni za ofisi na kazi mbalimbali special za serikali. Lakini bado tuna suruali. Hii ni suruali mojawapo miongoni mwa suruali nyingi tunazoshona. Naamini kama wewe ni mdau wa kwenda special, ukija hapa hutaenda tena, kwa sababu suruali hii imetengenezwa kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu ambacho wewe mwenyewe unakuwa nadhifu mbele za watu. Suti hizi tunashona kulingana na hobby na interest ya mdau, nini anapenda. Lakini pia sisi tunachukua nafasi kumshauri kulingana na physical appearance yake. Tunatengeneza kitu kulingana na muda, lakini pia tunasikiliza hobby ya mteja, nini anapenda, alafu tunamshauri nini anataka na vipi atatoka. Kwa sababu kila siku kazi ndizo jipya linaingia na kutoka. Hapa tuna nguo za kina mama. Hii ni gauni aina ya solo, solo tomoa. Wamama pia wanapenda kutoka vizuri, hasa nyakati za kipindi hiki cha Pasaka na majira yote. Sisi wanawake huwa tunapenda kuwa smart, kwa hiyo tunawakaribisha ili muweze kupendeza na mfurahie nyumba zetu. Lakini bado tunafanya kazi pamoja na taasisi mbalimbali. Hii ni nguo ya magereza, ndio ipo kwenye process. Imeanza process,
na itaka kukamilika, bado sitachukua picha yake. Kwa hiyo usiogope kwamba labda hivi vinatoka Ulaya au mahali popote. Ni manyoni hapa hapa tunaweza kutengeneza product hii na ikatoka kwa viwango vya hali ya juu. Una suti hii. Hii ni special kwa ajili ya mdau yeyote anayependa kuwa smart. Unavyoiona ni kwamba mtu huyu amejipanga. Anataka awe nadhifu na ameona chaguo bora la yeye kupendeza ni ndani ya ofisi hii ya kwetu Manyoni. Sisi tunajulikana kama kikundi cha amani. Peace group. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Labda mimi niwe mmoja kati ya watu ambao pia wanapendeza kupitia hii ofisi. Hili ni shati ambalo mdau anayependa kuvaa suruali modo. Sisi wadada kuna kitu kinaitwa high waist. Unavaa suruali yako safi high waist, unavaa na suruali yako na shati kama hii, unakuwa smart, lakini pia unahifadhi maumbile yako, haujichoreshi. Yani unakuwa smart. Simu tunapatikana kwa 0752 49 61 35 na 0768 63 75 26.